Zungumza. Huyu hapa ameokoka, amemaliza mwezi mmoja. Lakini tulipokuwa tunaomba kanisani, aliondoka anapoteza fahamu. Tukimuuliza anasema anakunywa damu. Baadaye nikao nimemshuhudia aje semina. Baada ya kuja hapa semina ndo akasema kwamba akaja kufungua kwamba mimi ni mchawi, alikuwa anaogopa kusema kwamba tangu nifike hapo waliokuwa wananichukua usiku twende kupaa hawajanichukua. Kwa hiyo mpaka leo yani akija kutamka ni shida. Amemfunga ulimi. Akija yani akija kutamka sauti anasema kidogo kidogo, lakini akasema kwamba uchawi si utaki waniombea unitoki. Njoo umesema uwezi kuongea. Ndio. Wamekufunga koo. Ndio. Ulikuwa mchawi huko nyuma. Ndio. Umeacha sasa. Ndio. Baada ya kuacha tukoo wakalifunga. Ndio. Haya. Baba, katika jina la Yesu, kila kifungo kilegee. Yesu akupe uzungumze sauti kabla ya semina ikuisha. Hata usimame kuja kushuhudia, sauti yako ifunguke katika jina la Yesu. Yesu. Zungumza tena. Yesu. Tena. Yesu. Tena. Yesu. Tena. Yesu. Hiyo tena. Yesu. Hiyo tena. Yesu. Hiyo. Yesu. Hiyo. Tena. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. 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 Shetani hilo. Shetani hilo. Shetani hilo. Yesu anaweza. Tangu sasa kamshangilie Bwana, utazungumza kama chichiriku.